الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على النبي ترى الأملاك طوعا لرسمه، فآدم حقا قد تشفع باسمه، عرفناه بين الأنبياء بوسمه، محمد للكرسي أسر بجسمه، وفي الحجب أمست للحبيب رسوم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، نقول كفوا إسلام، نشكر الله سبحانه وتعالى كوكوني جعليا نقوفو نعافيا نزوري بيا نكوني جعليا ميمي نكت كموجة يا واتو أمباو ومبتا بختي يا كوسي يا وإسلام خيري نكوى كتازا مambo يشاري. Lakini katika jambo muhimu sana ambalo tutakumbushana siku yetu hii ya leo ni jambo la mtu kung'ang'ana na kitu asichokiweza. Ni mtu kupambana na jambo asiloweza kupambana nalo. Ni mtu kukimbilia nafasi asiyokuwa na uwezo nayo. Mtu kutamani kufanya jambo asilokuwa na uwezo nalo. Ndugu zangu watu wa Islam, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema da ma yaribuk ila ma yaribuk, acha kinachokutia wasiwasi, fanya ambalo halikutii wasiwasi. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatufundisha kwamba tusiwe na tamaa ya kutamani cheo ambacho hatutaweza kukitumikia. Tusiwe na tamaa ya kumiliki mali ambazo hatutaweza kuzitumia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili limewaathiri wengi sana katika watu ambao wametamani vitu ambavyo hawaviwezi na vyeo ambavyo hawaviwezi. Sheikh Al-Fauzan rahimahullah ta'ala an amesema na kutuelekeza na kutuelezea madhara ya mtu ambaye amejiingiza katika kudai cheo asichokiweza na kukitumikia cheo kile pasina ya kufuata misingi ya Allah na misingi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Al-Fauzan rahimahullah akasema wa ma ra'ayna ahada waqa'a fi a'radi al-ulama'i wal-mu'minin, na hatukumuona mmoja ameingia katika vyeo vya wanawachuoni alafu wal mu'mini, na vyeo vya waumini, illa wa yufadhihu Allahu subhanahu wa ta'ala, ila Allah anamfedhehesha mtu yule aliyong'ang'ania cheo asichokiweza, mali asizoweza kuzitumia katika njia ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya mtu huyu kupata cheo kile kisichomstahiki, Allah huwa anafedhehesha mtu yule, ima shekhi yule, ima kiongozi yoyote yule aliyopata cheo ambacho hawezi kukitumia, ima hana ilmu nacho hawezi kukitumia. Allah subhanahu wa ta'ala anachokifanya huwa anamfedhehesha mtu kama yule. Kwanza kitu kimoja katika fedheha ambazo anazipata, kwanza fedheha ya kwanza ni kudharauliwa na watu anaowaongoza. Alafu fedheha ya pili, kile anachokitamka hata kama ni cha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu huwa wanakidharau. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kile cheo alichonacho hakikumstahiki, hawezi kukitumia na hana ilmu nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza akasema, wala taqif ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu dhalika 'anha mas'ulun, usikisimamie usichokuwa na ilmu nacho. Unapokuwa na cheo, basi watu huwa asilimia kubwa wanategemea wewe ndio mwalimu wao. Wakiwa na matatizo yao, ikiwa imezungumzwa mada au khutba, waumini watahitaji kukuuliza maswali wewe kama shekhe, kama kiongozi, ili uwape ufafanuzi waweze kujua. Kwa sababu Allah amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, wao wanajeuri ya kukuuliza wewe, kwa sababu Allah amewaruhusu akasema waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Lakini asilimia kubwa ya mashekhe wenye vyo vikubwa wakiulizwa maswali ya msingi
wanasema kikizungumzo cha Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam usiulize. Sasa hakuelewa, ndio maana kapata swali. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi wanakimbia maswali kwa sababu cheo alichonacho hana ilmu nacho, hawezi kukitumikia. Amepata cheo kwa ajili ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukiulizwa jibu swali kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wengi wao wanajibu maswali wanayoulizwa kwa kuogopa aibu. Illa wa yufadhihu Allah, ila Allah subhanahu wa ta'ala anawafedhehesha watu hawa. Kwa hiyo kimuona kiongozi anadharauliwa na wafuasi wake, ima wale watu ambao anawaongoza, sio kwamba wale watu wanadharau, isipokuwa unatakiwa uangalie cheo nilichonacho nilikipatapataje, ilikuwa kuwaje mpaka mimi nikawa kiongozi. Je, hawa ninaowaongoza walikuwa wanataka niwaongoze? Je, hawa ninaowaongoza mimi nilikuwa ndio chaguo lao? Wama raaina ahada wakaa fi a'radi al-ulamaa wal-mu'minina. Al-Sheikh Al-Fawzan anasema na hatukumuona yoyote imam mmoja ameingia katika vyeo vya wanawachuoni na vyeo vya waumini, mtu asiyokuwa shekhe. Sasa hivi msiba uliokuwa mkubwa, anataka kujifanya shekhe. Mtu asiyokuwa ulama sasa hivi anataka kujifanya ulama. Sasa hapa ndipo palipo na matatizo makubwa. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Hata wewe kiongozi, kama kuna masala ya kidini huyafahamu, waulize watu wanaojua, watakuelimisha na wewe utaenda kuelekeza waumini wako unaoongoza. Sasa cha ajabu ni mtu kuivaa ngozi ya shekhe wakati yeye sio shekhe. Ni mtu kujiita yeye kiongozi wakati anaongoza watu kwa kutumia akili yake binafsi. Ndugu zangu watu wa Islam, shekhe huyu Al-Fawzan akasema mtu ambaye amekivamia cheo cha maulama, anajibu maswali ambayo walikuwa waulizwe wajuzi, yeye akaulizwa akajibu kichwa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mashekhe zangu, ndugu zangu, viongozi wangu, tutakuja kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kwa sababu ya kujibu maswali tusiyoyaweza, kwa sababu ya kuvibeba vyeo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutuandikia tuwe navyo vile. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume, sema ewe mtume Muhammad, Allah ndiyo mfalme wa wafalme, Allah ndiyo kiongozi wa viongozi. Tu'til mulka man tasha, anampa ufalme Allah mtakaye. Alafu wa tu'izzu man tasha, Allah pia anampa utukufu mtu anayemtaka. Sio ujipe wewe utukufu, sio ujiite wewe shekhe. Wanaotambua ilmu yako na cheo chako na wewe walikuchagua, ndio wanatambua uongozi wako ukoje. Wao ndio wanatambua umuhimu wako kwao ukoje. Sio wewe ujitangaze, mimi ni kiongozi, mimi ni fulani, hali ya kuwa unaowaambia wewe ni kiongozi hawahitaji uongozi wako. Alafu pia Allah subhanahu wa ta'ala na sifa moja pia katika hiyo sura ya Ali Imran. Alafu yeye anatwambia kwa haraka, ana uwezo kukuvua ule uongozi wako ukabaki, yani wewe umesimama tu kama kiongozi lakini si kiongozi. Alafu watanzi'ul mulka mimman tashaa, na wewe Allah unauvua ufalme kwa mtu umtakaye kwa wakati utakao ya Rabb. Ndugu zangu watu wa Islam, haya ndio katika mambo ambayo wanafanyiwa viongozi wetu ambao wamepata uongozi wa mchongo. Anasema Al-Fawzan, illa wa yufaddihu Allah subhanahu wa ta'ala, ila Allah anamfedhehesha yule kiongozi. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anachokifanya ni kuchukua ule uongozi na kumpachika asiyokuwa kiongozi atukuzwe kama kiongozi. Alafu yule ambaye ana uongozi wa mchongo, Allah anamfedhehesha akisimama mbele za watu ambao anaongoza, akizungumza jambo watu ni kama wanamsikiliza hivi, wanatulia chini, lakini hawamuelewi, na kila atakachokiongea lazima kijadiliwe katika njia tofauti tofauti. Kwa nini huyu kasema hivi? Huyu mbona anaongea vitu vya ajabu? Huyu anachokiongea mbona hakiendani na tunachokihitaji sisi, na anachokihitaji Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona hiki hakimo kwenye dini? Alafu wewe baadaye ukijadiliwa unasema hawa watu wanadharau. Sio dharau, Allah subhanahu wa ta'ala ndio akakufedhehesha kwa sababu umesimama katika nafasi ambayo huwezi kuisimamia. Alafu kitu kingine, wayalqa alayhi almahana, na pia anakutana na unyonge. Wayalqa alayhi dhillatu walmahana,
na unatuka na anakudana yeye na unyonge na udhalili, ndio moja katika vitu ambavyo wanakumbana navyo sasa hivi viongozi wetu. Yaani wewe ni kiongozi lakini bado unadhalilika, kula unakula, pesa unapata na watu wanakutunza, lakini bado udhalili huku pale pale. Kwa nini? Kwa sababu cheo ulichonacho ni cha mchongo. Kwa hiyo ukijiona kiongozi wangu unadhalilika, basi ujue kuna mahali umekosea katika uongozi wako. Jirudishe nyuma, jirejeshe kwa Allah, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, nilipokosea nisamehe. Pia tafuta kauli nzuri kabisa ambayo unaweza kuizungumza mbele ya watu ambao unawaongoza. Takun saliman, utakuwa wewe umesalimika na wale watu ambao unaongoza, na kuwa utakuwa umesalimika kabisa na huo dhalili ambao atakupa Allah kwa sababu ya cheo cha mchongo. Sasa unakutana na udhalili, unadhalilika, watu wanakudhalilisha, fulani ni hivi na hivi, wanakutaja kwa matukio ambayo ni hatari ya maasi. Mara unaambiwa unatembea na wakeza watu, mara unaambiwa sio unafanya jambo fulani la maasi, ili mradi tu watu wakudhalilishe. Alafu walmaana, na unyonge pia, watu wanakunyongesha. Badala ya kukutukuza, wao wanakunyongesha. Hawakunyongeshi kwa ajili ya kukudharau, wanakunyongesha kwa sababu ya cheo cha mchongo. Badilika, jitambue, acha mazoea. Hizi kauli waliambiwa mashehe na viongozi walio chini ya mufti wa Tanzania, wao wakawaletea waumini. Lakini badilikeni viongozi wa mchongo na acheni mazoea, fuateni ya Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atawasaidia. Lakini la sivyo, bado mtadhalilika kwa waumini wenu, bado mtadhalilishwa na wafuasi wenu, bado mtanyongeshwa na watu ambao mnaongoza. Nyinyi mnasema kwamba mti unaopigwa mawe ndio mti wenye matunda. Hiki Kiswahili hakiingii kwa viongozi wa mchongo hata siku moja. Kwa hiyo lazima ujitathmini kabla hujatathminiwa. Ukijiona unaongea jambo mbele ya watu likadharauliwa, badilika tu, ndio kinachotakiwa. Ndugu zangu wa Uislamu, wama alaina illa albalaghul mubin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.